kama wajumbe wako na shida na hiyo, mimi sijui. Na kama wako na shida, sijui kwa nini wakue shida na mpango ya Mungu. Mungu anapangia kila mtu lake. Na kila mtu atakuwa na nafasi yake. Na ndio unasikia nikisema, ile Mungu amepanga tumuachie Mungu. Mungu atakupangia yako. Kila mtu atakuwa na nafasi yake kwa sababu Mungu ni wa maajabu. Na mimi sikuwa najua nitakuwa deputy president after being MP for 5 years. Lakini nikumbusha watu. Kuwa MP for 5 years kwangu is not a real thing. Experience yangu kwa serikali ndio inanisaidia kwa hii kazi. Mimi nilifanya kazi kwa public sector miaka 15. Katika office of the president. Nikiwa district officer. District officer 1. Alafu nikakuja pale katika Harambe House, nikakuwa personal assistant to the head of public service and secretary of the cabinet, Professor Philip Mbithi. Nikaketi naye hapo karibu mwaka 5, the nerve center of government. Mimi naelewa serikali sana. Kwa sababu nilikaa katika uongozi, governance, for 15 years. Ina shida hii ya ubunge mara 10. Baadaye nikakuwa katika private sector another 15 years, kama mfanyabiashara. Sasa, ukiunganisha ile miaka 15 katika public sector, miaka 15 katika private sector, miaka 5 ya ujumbe, that is 35 years experience. Mimi niko na experience ya kutosha ya kufanya hii kazi. Na ndio nilipoingia nilianzana naye mara moja. Because mimi naielewa. Rais aliponiambia panga mambo ya emergency, I know the government like the back of my hand. Because mimi nilikuwa kwa serikali. Hii mambo ya security, I understand it because I served in the security center. Mimi ni mtu ambaye nimefanya very intensive paramilitary training. Mimi